Sasa nini? Watu wa Bungoma. Nini mnajua huyu hasla sasa ni rais? Yale mambo mumefanya. Watu wa hapa Bungoma. Yale mambo mmefanya kwa kupiga hii kura, mmefungua ukurasa mpya wa siasa ya Kenya. Tukienda mbele, sio lazima baba yako ajulikane, sio lazima mama yako ajulikane. Bidii na Mungu na hawa wananchi wanaweza kukufikisha mahali popote. Unanielewa jamani? Unanielewa? Sasa mnajua. Sasa mnaelewa. Kama huyu kijana ambaye alikuwa anauza kuku barabarani anaweza kuwa rais. Hata wewe my friend unaweza kuwa kitu katika taifa hili. Unanielewa? Unanielewa? Na tumepiga hii kura vile niliwaambia. Tuondoe kiburi na tuondoe madharau. Tuwe na heshima. Kila mtu aheshimike. Ama namna gani? Mimi nawashukuru sana kwa maombi yenu. Nawashukuru sana kwa kura zenu. Ile nafasi kidogo imebaki. Si mnajua mambo iko kotini pale? Lakini tuko na Mungu mbinguni. Ile mambo itaisha. Tukuje tufanye ile kazi tuliwaambia. Mimi najua wengi wenu mnauliza ile hustler fund ni ya tarehe ngapi. Ndio unataka kujua? Wacha tumalize hii mambo ya kotini, nitawatangazia. Mimi najua mnataka kujua ile mpango yetu ya chakula, tuanze kupunguza gharama ya maisha inaanza. Yale mambo yote tulisema, I promise you,